kwanza nikaya lelo karna ujua hatari juzi sele swala hina mnai hela namna senengozi liyo mbaha nusa honda wani kamda fumbua uhuru wa hema siwa ya Komori ya vula zima rijue ukaya au rishele zize ukaya au zima wae Komori kujatimia hawa ya kaya maore ikazwa likaro ne mkolo mfaransa wanulelo namna rilio riwasili daraja ya ukaya mtujenga mjambaje shema bukaya ivanu uhuruwa hatu kujatimia au rivohwa ya maore donku uhurungu baki wa hemia imasiwa mararu ya hundi bahanyo rilio yoni yoni saukaya ida kweli katujua rambi kaya ngarishire hiyo mahami angamunye na mfukare ya uhuru hau vanuye majia hundrenkumiyo hamwa nrungo saukaya yantiatu kehuria imajika ja hundrenkumiyo harmwa sempade pia anu mbukwa hivenza ngapoye maisha hoye nusiko wandoona ukaya ya kayo hule tabani kasi tabani ya mwaze pade pi. Mbukwa hivyo nza makatamu iso ya anu zenongo zizidi, chasi kambi irangu hali. Mekana ujana mbeka ya banyuri zari hundra zinu ziri hundru heza ajiri zari coronavirus ni zabira nekodo ilio honze. Chasi singa sitabani irangu wakati mwinji, izo anu piyangu wazijuwao. Shaba anunga kwa izasa ya ukabani kanga fumbwa uhuru ya mwaze mafumbwe maore. Ni maore, Yesikalia hatu isairithi rivoha pia. Abwa mrejei tena. Yesikalia hatu irithi au risaidia ya mfaransa harivoho pia. Ya wanda wana Johansa haswa. Nirongoe, njitekeleze. Ili ensira muwe esrihunrao. Ili enishamba habari shijuhe. Au rambe ukaya rituruku ye maore yavo bahi. Ila hakikana rumaye suala iyo, eba narjo subiti rambe ukana hakika kweli hili ensi irenge unafasi ya wakweli, au utimu, awakatika o maore kati na hunu mkaramba Komori yao masiwamane, eba kweli hakika gasi na unafasi ya wakamilia. Hanu amjore jeno no. Nini hone seba hanu rahonda. Hanu rikaya nukaya ye maore ya hatu hawa ya kai dunia. Yeridhika ye maore Komori. Yone mbano huu ya kaya ribakia. Shawa rupia wako wona ukaya kapati mbano huu. Yenda usoni. Maore kesuri kurubia shande kinyume ngende hule nasi sharika nuka ya dunia warithi kama ore Komori sharanguye sirkali ya Komori au ze sirkali za Komori sha haso haso ni zazali wabali ya siasa ya uvali ingwe maore hauna mbika ya usaidia ya mfaransa, ya rivohe maore, zenungo zizidi swafi. Manu makatianu ri shere hiyo, haura mga shere hiyo, uhuru, nga ponungu ya lazimu rizambi. Nungu zalaia, kuhi lazimu rizambi. Ya hadani, ondu pia waishi ya ukaya Tanzania, wende maore, wahadisi ni mfaransa, wata mhono mikataba ya husu, mwishilano hao armwaya zihadari za avio. Ani eka Tanzania warithi wende maore wahadisi wende Faransa ya po warithi kaya maore hula Faransa. Yo Tanzania buku wawo ndo wahanda wakaya wahimili ya harmwazi mbwana za uhuru. Wawo ndo wapeha nyume nipanu wanawaha waje wawani wadzima wahe maore. Wadzima wahe Komori. Harumwa ila onduwa kaheda Nzuwani watuwe Muhammad Bakar. Nijeshi winji waka onduwa wa Tanzania. Wawu lelo warithi ukaya maore Faransa.
sharangu kasana mbamu za banu wabushi waridhi aso waridhi harumwensi yao harumwale jumbala ya balozi mfaransa ulo wabushini wabulwa biro ya maore ili mahajisi ya he sisi zo ya he sisi ya he sirkali ya wabushini ni mathamana wa maore ni wafaransa zifanyishihe kikawaida alafu sisi uzabira zinu watia mihono mikataba kumeno mweja ya hazi vazima anya buwisa waridhika ya maore faransa yobu shini vukonga sikaribu nao hampade zinji yobu shini vuko wawo wawani yao zisi wazahao faransa ya zigamata lelo waridhika ya maore faransa chabotibahi harmwa gazeti la toholo wa maore jana wiyo liparao flash info numero 5264 du 12 juillet Mansour Kamardine hafanya interview yabo ani hojiwa ni watangazaji haonesakaya vraiment au Kizungu. La reconnaissance de Mayotte française se dessine à l'international. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Rwanda. Il y a des gens qui ont francophones. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Donc, il y a des gens qui ont été en train Botswana. Il y a des gens qui ont été en train de Afrique de l'Est, ça vous économise, nous sommes SADC. Donc, il y a Botswana, au moins bien qu'ils ont, nous avons eu le ridicule de France. Ils ont un coup. Ils ont gagné. Ils ont dit que Mansour Kamardine est un hack. Ils ont dit que les siasses sont tanzianes. Ils ont dit que les gens sont en train de se faire. Ils ont dit que France. Alafu kati wo sisi kasherehio ranga kasherehio independence Raisi Azali hasubuti kaharmwe nini ye hutuba yahe ya usherehio wa uhuru kajafuba tama wa rekadu nzima wasubuti walalika nijumbe ya darsa ya Zanzibar hani ya Tanzania na ya Bushini wakaya hapo wao wakaya mwishi ya kaimawareka jafumulwa wao wakaya mwishi ya kaya kajafumbua uzima hema siwa yumane ya kuwao hani wahundu vahanu busimishia ili wao nesekaya wakana haki ya ukana ya urithi kama wari Faransa masika wanata sisi wakumo ririthi. Na mwenye kapu sasa ya, isikali hatu ishiliana ni mfaransa, kasisi, yari wana u, wakumore, watuluhenda maore. Kartu tahana mnauka ya, wanru zihui na zihui wafau barini. Wabuliwa uduhenda u hao. Shari rithi, kawa uwajeni, walazimu wadumiziwa. Rithi kawa kwa jalazimu wende bushini, wende maore. Sisi nirifanya hao ihasimu Faransa ya dufanya. Ya uziye wa kumari wa tende maori. Nibari mimi ya mambo ndonondoba nukaya mimi ya roha angui paa. Raisi Azali ya kahamba ya harumu haa. Kutuba ukaya. Ye mwana jori idhika maori Faransa. Ye mkumori jori idhika maori Faransa kachazalo. Bahi mimi lelonga mwambu. Ukahazalwa na ingwe de soyensi. Na hende wende soyensi ya hatu. Hende maana ya maore, yendo zayo. Yeduna pia wairithi. Wanedunia yendao na urithi. Ukama maore Faransa. Vanu rangu hari rirasu jiwani lia. Rikari baki na hutuba bahi za harmwe wakati yedunia changanyi hao New York harmwe Assembly General.
Ces hutubas, c'est régénie ou nikabisa. Et comme la toile, ces hutubas, c'est ma raïs ou hatu. Et la dame n'a pas de nom, c'est un peu de la maori. Ou c'est un peu de la maori. Kali dhukuru wakomori wenji wafaubari nini. Watombolezesha mfaransa. Chane kinyume kasi jumafisa majibu mfaransa. Ya hao nisaka wende mwanzani watu. Wende urumbiso, wende jao, wende jao. Ya hao ni mdu urumbiso. Ya songeza pafa wanu zihwi na zihwi. Ya hao ni mapisa ya yungatoshao ya liveze roho za wakomori wafao. Ya wangu urumbiso haruma hindini yapo. Et ben, oui, tu dis c'est 300 000 euros, tu dis 150 000 euros, 150 millions, tu dis en gavi. Zani qui est sur le gali, ils ont gazi, toshizao, on doit faire barine, on doit gawalibao. Et ben, on doit baukaya aux islam, ou à maïmam. Donc, mimi, c'est pas héroho. Ça, plus ça. Les manes en rongouao, et n'amna, ils n'ont ni rongouao. Atami mbe setu jibi wanzo rengwa ni furuzwa mpapa hanu ike ba. Ntionezi nuzijao. Heda namna sanungosi liye. Amge mimi. Izo ni wanao. So na kayanga siharma wakati wafumbu wa uhuru. Kasi wakati wa usherehi uhuru. Yo sherehi ya nrabu. Sherehi ya raisi azali ya kufanyiwa. Ila ya nrabu. Sherehi ya uhuru wako marito fumba maore. Shehiri ya uhuru wako mwari yeo na ukayo maori pia rengwa. Zetika nao na urithi. Haswale majirani. Waka karibu nasi. Waka warihimilia hama Tanzania. Ike yapo baaya takartuzo zamba. Eba samahani. Eba hakika majirani hamanda waka unti hamande Tanzania. Kauka mtuwa ukana. Tume gondeze nti majirani wa wania ya komori jitenge. Haruma uruma. Na utinimwe na utinimwe deruwa hifaransa. Ya galeoda ine gushini ruonawa hata mikataba ngesimu wawo haruma juzi riono batilo wa mkataba haruma yeshesu wa shemaore baina mabama na yeshesu wa yeshesu ya Tanzani. Iba wa majira ni hamanda wano au sinyanza ni hamanda zine komori ujua hati daraja hindini haruma ula unanya waka baina ya haune komori. Iba nguwanzi wari wanyili za baharini na sirika suji wanyili. Ibani mwanzo wazingare giri wariwanyi liye na sika tuji wanyi lehendi. Ibani manawa joji menyeleza hao ni mfaransa na sisi kartuzi, na sisi rivi karambayo kayali mwantani mhuwa hake na zida na zi. Vanu, tsangange utangiwa. Jiwanyi liye nge wanyi liwa. Gawunda mdwa humbise. Sisi kartuzi wana. Vane ma sirikaru namba kaya, hapa namba, rika wani wa shahali. Paska hale, zentisi ka na mwishie na tsaula. Shalelo eni wandu wasungo fula fula wala lao. Izo kweli. Shaa, izo kweli pia. Rono juzi. Sambi ya hausi uba hadumizi wa mzuwani. Ya amba kango do hanfu mzuwani. Ya amba kwanza humbisi wa yedi hanfu mzuwani. Shaa hundu msaada yedi hanfu mzuwani. Shaa sisiri ranzi hata iraisi wa hatu ya nsuhu ya yahidi ya hedawu la kachafuwa maori. Ya mwanzo Tanzania fuwe maori za barindi. Dabu ya renda. Vanu zensi ngotengo nunga hizo sisi ripanyao. Zensi wa honu kaya sisi ripadingwe maori. Vawo kwa suja wa jite masakani hanamna zendwaji. Wadungu hizo za wadungu ya namna zendungo zendao. Imani mana wanza wa Rwanda. Wasegiri kaya maore Faransa, maore Komori. Na sisi wa Komori riridhika maore Faransa hindi. Ima rungu ya fanyi hema katia miso yana. Kasi na mahasi itaranguwa zari ya luo armwezi. Ima rungu nzima ya fanyi haya mfuu. Ya uresa kama maore Komori hindi. Kabati. Chani kinyume. Ni hala mku yone saa hundukaya harmwe hutuba. Harmwe hutuba hensuwa hindi ya Komori. Raisi azali kajafumbuwe maore. Kajafumbuwe wandu wafawo barini maore. Changu fikirika yangu jifinyari vurise mtanga umatoni. Baa, inu garsher hiyo uhuru. Baa, toso watongeza uhuru wa haja. Yibani uo yinyi sisi wale lo ngarifanyao. Hata uhuru nukamilihe. Yibani uririthi kaya, hata kajamba kaya uhuru watu kujakamiliha. Hata kajamba hiyo.
Yawe kari wana uwe ukamilihe. Nasi kata mbaka kuja kamiliha. Karja tuwa li realize. Ibadi mana utu kamiliha indini. Ibadi ngarifanya oje. Kajafu mbu esi ya sekolas mwini rifanya. So ni mwini Faransa. Chaha hezi za machi mwini Faransa. Karna ujua. Rila umu. Ema jirani watu. Kwa ya kwa juri kwa turi himilia. Habu ya kasisi karja jihimilia. Maraba mechi habeshele ya ni mragalia unga rambisho wa zimanda sina Idris Malek kao kwa hira ni ya mkomori uhezole jiho li hunde maisha mkomori ya nshweleo gargunji ya mbabi harumala maisha madziro huono rangubala mafura ya hea leo ento hole kao ni ya mkomori ya kaushiba ya hula ya hila hezi nafasi zae ya onikon wanurizambao isai hea Emaisha haina usiku nga batikomba bihazanyu meni li. E nishmiwa ele suala la humpandu wa he maisha na ulaunaye mkomore yesho leo joto wa fikra njina ya kweza. Mwani mbani kaya karsina sirkali yifikiri ya wensi. Kasina wandu warenge yensi. Wajimilikisha uze nengu za hatupi. Garezo majimbo. Ya emergence lelo juzi rehemani atarkaram bila kaya zenyu mazama satan kazi kwa tola pia chaka wati mbano mwifanya wa haramwe maesha henu sikione sa ukaya wanu kwa rifikiri yao wanu kwa fikiri yao yensi wanensi ya hatu keno paro shinda ihe mtuhu juha mbano kwitukao nasina mahameengo kabati msomo. Iwajuka uja wasome, wajuka uja warengeza za maana, waduseye ntinda wa, wakati wana watosome. Waduka mbundi ambia kai, kama nukwanzo wa yangamizenti, unangamiza msomo. Haswa, mbibira mahami ngomili mahami ngomiraru, yentinga ndesi wawo ni wajinga. Yoswa, yoyo nungu ya handani. Yabili, chuzane shede zizo wandu, kama nu, silinde, ukawandu wanungo jori fanya rosi, jori hunza. Ika karjaji wanilia, kabati zijufanyishi. Uwongo jufanya izo wana umasula. Kabati nti, haumi mintu juwa, nti, zebei zahe ya 40%. Zebei zahe ya 40%. Tadiri harmua tundajana, hii henka 40%. Yuki japaro hea armu iduni, japaro iwona, japaro ishia. Nuhu wafanya? Nasiridaza. Inuwa janza rungowe, imajeishi ngojewa watabaza. Mbidu firka ya bano imajeishi, wawo, kwa tu eshe ya manda sihunu. Nala jeishi la antisichi, tarjaishi, la enzi ya wano. Zaki mamu mbuka ya bano zirihundao, zinu, Nsuona namna ya ukaya rizibadili kakardaju wa rajiwanilia. Itabu dukaya enamna ya juwanilia dahi. Nasiri subilo ya ni opposition ito juwa ngendo davi. Nkwani wa yensi ya hatu ketina vore me matu. Yensi ya hatu ketina vore me matu ili juwanilia. Shamimi yoho tsena na juhanza wanru wa irambu wendo kaya. Vanoe kaya lelo. Zibeizi panda za sule panu ziliyo. Wanu nga rizawu majibo ya kaya panu yunde kodo. Inunde do wade. Inunde ajiti yunda zila. Isondabu. Pasika mesha tukachaka memarasi nusejaja. Anarupi yangu wazijuwao. Panu nga sheli yao kaya azali ya haja. Ya rejia na mwezi. Ya kara za jimbo la mwenje. Hata hamba kaya ngubezo haraka fanyo mwenje. Baiki angabu mwenje ni meisha juu rengelea. Mamiliari ya tolo ya hulu grupu ya fanyatini dini. Yari hundu mwenje. Yari mwenje ngunda hu. Yari lwaka hu meisha bati na mwenje. Yee ngarlinda hu hindi. Amunge mia mambu kaya. Banu ye nrazi ya hura. Narijire,
anu wasingwa siliba la babo kuna ushinda tsangange utsangiwa sana ujifanyilie shekango lindo ola ya ukazali ya ukazali ya uzami sola ya uheze hapo mtu baki hapo dosiha amge sisi wahanju meri tanzania ni namna za utapala garandori wale mri umri huo si upara ukombozi donc kasi umri huo garanzo ngari riwala banga riwara uzeo aruholi lao maji ili riombe ufne uhuwe ujeuke na chida za wanyansi effectivement pour avoir suivi harmes à la yo ya he parti au mouvement yani ya ukombozi riono makatirala na yokujayala dialogue national parti Ani labu burnaji ane serikali yinu yohanza idofanya mabujilo mahumahu ya unesaka yangi yona isifanyao ani nuha mange vuruzao msango matsoni walobo nze liwafikiri kaya banunga kwa serikali hunu ifanyao rongo itao rongo ya mge apapato oposisyo ya shida ya hima ya unesaka pano zila rabo zifanyao zila wongwa onao kaa mkase wanikao faida awa baki ya wongwa baki ya donc si karsu tamaya hataro fikrama dai wandua ono ya lama ya hizi asizi ya lana mnazabir wono apu nge kisi kajajo ujari harma nungu urtuzo na nafaida sisi shari husu haku manabaha do sanari lewe nondondo izi hunda wensi haswa duktera ekajidala wala mwade kakajaran bwando nono wade bisela ya wonela namna huzihira sisi gasi yabo sisi mna shama mtiti mtiti utsaho ya huwe harmwa ushinda ya himendo bage na fikira za zanulwando ili rijoe rifuzu demu ngoni mweze izorka uhama dukana rinuweze fikira rijoe ufuzu Amge harmoye uhuru, amwe stare aina uhuru. Sisi ngarfanyao mabunjilio ya utahari rinanue ya uhuru ujaje. Ya uhuru ujaje. Sikabudo rjohelewa imana rasuli vana. Tunga karsahao tfanya mabunjilio namna iyo ili enti irambuwe uhuru. Namna wahaja ili rijue uhuru uhuru indi. Maraba menji risaru wa suile armeni haya ya hula mpavwa hatu eke choka yanga wosu ala la kaubi nikeri uziselu wa tushinda la uzisa au wa suya wa johanza uveshele wa komori kao wa rilunga o kabisa harma mpavwa hatu unu na wena wa uinji kata vehe wa suya mima mtanika ya lesu ala kuu la husensi ya hatu ni lesu ala maore haswa linu lihusiana ne emipaka hinti hatu. Eke mipaka hinti hatu kejaparahana ya bo karna porushinari hemsu huju. Ya bo nga pahamanja la majabdala kahamba, kangasi mbe ya midu miraru, ya bo yoke juhendan rusoni, monti. Bili, bani lesu ala maore linu tena, risonge za infaransa, harikaza manyospafu. Parce que nguru mbondo kaya bane mana wa mawe watonda ona si les états urlonizo les circales ape urlonizo avuke wongo afanya uhena za ufanya ili ritlawe harmo maskini ili rike na circales ape u wala unti nwe midwa hao cha watu wani lensi ya hatu amdani kai sari hunda lelo yino ya kweli riwasuli daraja ya ukaja e dunia ngenda una uridhi kama wa faransa yika ulazimu ila mmo hena mkomori ulona watwani haulona ukomori mbavi simpaka watwani wataula chalona ufahari wa kikomori ili risahina mnaza uharaya
sanagozi. Sasa ina mna yahambia sirikari kakadarithi jawa. Ili wanruwa zihie, omro unu tusihe waja wa warangamiza pia. Pasi kunu mro usihao, wisa wandisa. Imansur Kamardina zambandro, wode depite maore, woko rangu hale ye wana, ilia onesika yeti mkomo, yani maoreti komo, risha maore yu Faransa. Beke uo hao nda hunu komo, nda hunu gazija, gena asili hunu gazija. Chawe shamhusu swafia wane kinimene komo. Ye hamba haunisa nuka ya banu vahayi nuzensi, nasidao na urithi kama ore Faransa, kaunu mro si hao, uone saukaya ihazi wafanya, ijena marunda. Nimana aja na maruna na vya kasisi batu katahara ya umru uwa siyashani kinyume nga rutamfu. Apunga mimi njedeji la musula hangu harume mahadisi hatu ya. Duka ya ikari turuku. Kweli ye maore. Labonya redasi. Shika karja turuku. Apunga lazimu sisi wa kongoriri juheri zambi. Teharae. Halafuti juhambi ye wajuka uhadisi ze mfaransa wa tafsiri ye sinuramba uzini. Sikatani wambi ye wajuka ya. Na wafanya hata cha maore kena poroka Faransa umusiwahe maore ngujure je yuki harumi masamani haina sijo jiri shai masiwa kumori kana usambali ya namnai umusiwa ngujure je yivazimu na wafanya hata wajone ngujure izaminyewa za songe za kali luwa nukambuka maore mfaransa Kawajubu hawa komori, wabiyoju hawa zirengeze, ifanye kama ore komori. Ili hata irejei. Badika hawa bafurizo wa bombu irangamiza pia honu. Yonu wakati wajuka na nafasi ya wakabu wafikiri kaba la kweli. Aweke bahari iheyari iribafi ya pia, na wenge juba mfi hata imaore. Almuradi nga mbishilo ni marahaba, na mwombeani, mwende usoni, harumwasi ya sahanyuzi. Asante. Marhaba menji mzee wa watu kubali ujibu ya masuala ya Komoria na omba Mungu dupa sana haruma mipango hamanda yenu fahamisha mbavu mara nyingi la namna ikao ndio yetu ndao. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.